Mwanamke jasiri hana muda wa kulipiza visasi, bali usonga mbele kimaendeleo. Hujafuatilia swala la ule mwanamke kufukuzwa nyumbani kwao. Sio mama kutembea na watoto wadogo wadogo. Watafunzwa na kuambia mwaka huu. Sio kwamba mimi nakufukuza. Ah, kwa maneno. Kwa hiyo sio kwamba namuunga mkono, lakini kumbe niko nampandikiza sumu. Nipo tayari kukusaidia. Na nipo tayari kuishi na wewe ikiwa utakubali. Thank you.